Zipeza ndoro alipata. Aya. Kuna mtu unaona nisikia anapiga piga mlango guys eh? Let us confirm. Tujue ni nani? Yes guys. Ah, hello. Ni wewe mama Joina? Habari yako? Mzuri sana. Thank you for coming. Ndio shida ya huku kwangu. Mtu akifika tu na nasikianga tu kumweka mic. Yes, umekuaje? Nisalimie. Mimi nimekuwa salama. Yes, it's been a long time. Ni siku mingi. Yes. Kutafuta bwana. Thank you. You can have a seat there. Santi, thank yes. you. Yes. Yeah, yeah, yeah. Shukrani sana kwa kufika. Asante sana. Yes, safari imekuaje? Safari imekuwa mrefu kidogo but nashukuru Mungu nimefika. Nimefika salama. Yeah. Director nipe tu maji. Jua ni poa. Tunakunywa tu maji sometimes. Mm, hata Anita kwa behind the scene. Anita leta maji leo. Kwa ni director atanisaidia maji ukiwa hapa. Yes. Anita, at least leo nimemuona. Yeah, hujaimuona. Na hujamsalimia, msalimie. Anita. Uende umsurprise. Nimesema hivyo. Tajua kenye utaira kumsurprise naye. Namuonanga tu YouTube. Mm. Sijawahi kutana na yeye. Yes, it's a good maji. Girl. Yeah. At least hii maneno ikiisha mnaweza fanya 1-2. Kweli. Yes, mama Joina, umekuaje? Mimi nimekuwa, acha niseme, nimekuwa salama kwa sababu na kitu moja mimi huwa nilijifunza kushukuru Mungu kwa kila jambo. Lakini nimekuwa salama lakini mambo haijakuwa mzuri vile. Naelewa juu hata mimi by the way tangu tuachane. Nimekuwa tu nikisubiriwa na watu. Lakini mimi ni yule pia msee mwenyewe. Na kaa kama wewe. Kukue kubaya, Mungu ndiye mwema. Kukue kuzuri, hata kuenda nini. So hivyo ndo wanasemanga. So in every unasikia penye nakwambia mama Joy. Mimi sitakosea nikisema ya kwamba unaona hao watu wote walihusika na huyo mtoto. Wenye walikuwa sasa wamefanya hiyo ukora. Nitaita ukora nikitaka kuuliwa niuliwe. Hakuna mtu anasafa. Mbona wewe unasafa? Ni kweli. Mbona unasafa? Na sisi hata hatukukula hiyo pesa. Kuna pesa nilikula. Alikuja hapa akajigawa mtu mwenye alikula pesa. Ndiye ako na shida na yeye. Sasa hivi juu ya kuona venye na shida tu kila siku ni hivi. Sasa hivi wana unaona? Kwa sababu wanaona kuna pesa inapatikana ndio maana ananifanyia hivi. Nataka nikuulize swali moja. Huyu ni mwanadamu. Siko pia hata uniangalie kama chura. Sikiza, huyu ni uko na mdomo mingi kijana. Mpaka nikufe. Hata wewe unaongea. Ni mimi. I have to talk. Kama nikukufa basi nikufe. Nikuulize swali moja. Bwanako, Miriam alisema aje? Hakukula pesa. Ni kweli? Alisema koko hivyo? Alikuja alisema hakumtumia ni pesa. Miriam akakuja hapa akakonfess. Baba Joina hakukula pesa. Mbona amemroga? Mbona umerbadi? Mbona umemroga na yeye hakula? Huyo hata babu wenye unafanya kazi na yeye, huyo hata naona si baba. Saji unaona umeongea. Unajua ni kwa nini? Unajua ni huyo babu? Ni kama hata ni mtu fake. Ndiyo sababu chambea kwa hivyo. Kula pesa. Nikuulize swali. Huyu ni fake. Ni fake. Nataka nikuulize. Ni fake ndio sababu chambea kwa hivyo. Ndio sababu bwana yako kwa hivyo. Uone hii kitu. Madam si unaona ni fake. Kuna vile inachezwa. Ni kama hata kuna vitu. Kuna vile. Waje. Niliona bila. Si hata wewe una. Si hata wewe unaona. Ilikuwa ni kukaa hivyo. Hata kitukueleza kwa video. Hivi. Hivi. Bila mtu ni hivi. Nikumpiga kumpiga. Hawezi kuuliza. Sai Miriam hata nikipiga simu nipige kwa mimi. Kama ameroga. Koja usikie. Kwa hiyo nadhani sitapiga. Nataka uone guys kuna shida. Siri. Umesema babu ni fake ndio sababu champea kwa hivyo. Na ndio sababu na yeye bwana yako kwa hivyo. Kuuliza swali moja. Munuko wewe dha kabisa kae. Bona hajaroga. Ndio imeharibu mambo yote. Wewe munuka huu. Kedha munuka wingi bete munoka. Bona hajaroga stera. Hao wote wako. Sasa, okay, ni sawa. Bona anaumiza. Sawa. Unateseka, ulikuwa unahitaji nani bwana yako aache kuteseka? Ngoja uone. Ndio. Si simu inaingia. Ingekuwa amerogwa. Ijakuwa ni bwana yako ulikuwa unatafuta ndio nini? Ngoja. Nataka kuelewana. Ni sawa? Ulikuwa unatafuta ndio nini? Mimi nakuuliza. Kama mnihitaji, let me go. Hauwezi enda kwa sababu. Na kwa nini unaniambia babu ni fake? Na mimi ni fake. Wacha niende. Muulize swali moja. Anataka nini? Huyu akuombee. Anakuambia anataka nini?
pesa. Huyu akuombee. Akona mdomo mingi sana. Ameroga bread winner na anakuingiza. Wewe madam. Pesa utatoa wapi? Sawa, nyamaza sasa tuongee na madam. Nikuulize. Sivyo. Sawa? Ameroga bread. Sasa utaki tuongee na yeye? Okay, pesa mwambie utapotoa wapi pesa. Niufunge mdomo sasa tuongee na yeye. Madam ulikuwa unanitafuta nikuje nisuluhishe shida yako, si ndio? Ya bwanako, si ndio? Huyu ameongea kutoka wakati nikuja hapa. Ni kweli? Kuna pali anaenda kuhusika kwa boma yako? Swali. Kuna pali anaenda kuhusika kazi yenyewe nitaenda kufanya bwanako? Hakuna. Ameongea mingi akasema babu ni fake. Na ndio sababu bwana yako ako hivyo. Amesema babu ni fake na ndio sababu champe ako hivyo. Sasa nilikuwa nakwambiaje, request yangu ni siaende akamuombe. Juni fake. Okay, mama Joina. Fanya hivi. Mama Joina. Wacha nikuambie. Huyu mtu akikuwa na nia poa. Na ndio maana nasemanga guys, before you judge something, before useme apewe haki yake, you have always to think. Because huyu mtu ako hapa ameroga breadwinner. Breadwinner ni nani? Ni daktari. Bae director. Hebu mulika huyu mtu vizuri. Watu waone vile alikuwa na mdomo mingi hapa. Mpaka izindikane kwa nini niliitwa alinipea nafasi na mwenye kona shida nisuluhishe shida, anaongea mingi. Hebu kwanza toka. Kwanza hata sasa sitaongea. Ngoja haina shida. Ongea umalize, lakini sitaongea tena ukiwa hapa. Sawa, mimi nitaongea sasa na huyu ukishatoka. Sawa, nitaongea. Ya Monuka, nango bele. Yes, I have seen you. Nenda uroga breadwinner. Sasa sasa mimi you take advantage. Siongei na wewe tena. Nikuulize swali. Na sitaongea madam. Usiongee na mimi. Siongei na sitaongea na nyinyi. Ukitoka nje sasa ndio nitaongea na nitaongea. Huyu mtu bona akaroga breadwinner wako? Mimi hata sielewi. Juu sasa sasa tutatoa. Anataka wacha nikupe hadithi. Hao watu nawajua ni wanaume. Kazi niseme ama nisiseme? Wacha niseme. Wakunichukia nichukia, andika comment. Unasikia mimi nasema? Hata sitaki kusikia ujinga yako. Wanako. Eh? Ndio take your advantage. Akuje hapa akwambie nipatie pesa. Ukishindwa ajifanye rafiki ya rafiki yako. Unanielewa? Nataka nikufunze kuishi town eh. Bona aliroga breadwinner. Mwambie kama si hivyo, tuende atengeneze hiyo breadwinner, muongee na breadwinner wako, urudishiwe pesa. Sasa nikuulize, wanako kuna kitu anasikanisha saa hii? Wanako saa hii, unajua kuna pesa ngapi kwa kama? Saa hii ukienda si umeniambia ulienda huko kaambia uwezi access kwingine kwa balance na nini? Juu siwe? Sio. Na lazima uprovide nini? Death certificate. Wanako amekufa? Ndio maana alichukua wanako akamfanya aleleni, ndio take your advantage. Na lazima uwe mjanja mama Joina. Sawa? Hili na hilo? Ninaelewa. Kaire le itare ke ando le de na ke mundi ye. Okay, nisi nasema na yuko na ya kwa. E yore tembo e. Metoka. Wacha ongea. Ya kangando ngati ya ere. Kasoka na kanu thuri ko. Kasoka ngasalia ka mondo. Na koniki pambise. Mchunge sana. Sawa. Mimi hata naogopa tukiacha hapo kesho. Ndio itatoa ndio wacha hapo. Kwenda. Ninaenda kuongea nasema naongea. Kwenda. Kwenda. Umemalizana eh? Aya. Wenga hiyo ombire mbesa, ukiomba nyama na kanywa njio gisoko gitumbira ndo aya. Ningugutulira. Wenga hiyo ombire mbesa, ukiomba nyama na kanywa njio gisoko gitumbira ndo anja. Ningugutulira. Umemaliza na mtu wako? Ameniambia babu ni fake. Tunaweza ongea ama hauko free? Umfuate. Mimi naweza chagua tu kaimbo ingine niendelee kuimba juu nimeona hapa mnanidharau. Hata wewe umwambie nyamaze. Sasa simemwambia aende tuongee na Asha. Nilikuwa naangalia reaction yako wakati yako hapa. Anasema nakutaka. Ni kweli naweza kuwa nakutaka. Lakini yeye ni kama nakutaka kuniliko. Sizo ni maneno gani unaongea hapa? Mimi hata sina shida na bwanako. Maneno ya watu kutaka. Hata si lazima unipe pesa. Unajua si ni wanaume, wacha kuongea ni kama wewe ni fala. Sasa vile nimeona ni kama yeye akona
interest sana kwako, nikana nitupilie, nikashindwa hata mlikuwa mnaniitia nini. Juu, issue yenye alikuwa mmeniitia ni wewe nikuje nikusaidie. Bila nimefika akakuwa kasuku. Munuka. Akakuja ikafika na kutaka. Naweza kutaka si mbaya wewe, by the way. By the way, nikuambie kitu moja. Wewe ni mrembo. Lakini nikaona sasa ni kama nakutaka sana kuniliko, na mimi siwe bishanangi na hii rika. Ninajifunza hii maneno. Hapana. Acha kuongezo, acha kuongezo. Sasa Devi ni mtu wako na familia, acha mambo ya kumtaka hapa. Tunaongea issue. Kwani hawezi kutaka? Si umesema atoke tuongee issue ya venye utasaidia baba Jane. Ngoja kidogo. Ujaona anakutaka? Usinishike. Ujaona anakutaka? Mimi sasa sitaki kusikia mambo ya mapenzi sasa ama kutaka ama kufanya nini. Hiyo sitaki kujua kwa saa hii. Nataka tuongee, si ulikuwa umesema unataka pesa? Tuende utengeneze daktari. Tukupe pesa yako hiyo ishe. Mambo ya mapenzi mimi saa hii sitaki. Utaki mapenzi? Sitaki. Upendi? Kabisa sitaki. Hiyo maneno sitaki. Nasomanga chachi gani? Si mambo na chachi. Hata ingekuwa siendangi chachi. Hiyo si wewe unafaa kujua naendanga chachi gani ama siendi. Sasa umeanza kuniudhi hiyo maneno yenye unaongea papana. Sasa kwani kukwambia unikubali na mimi? Hiyo ni shida gani na sana kwambia hata hiyo pesa ukae nayo nikutengezee mtu? Juu ya pesa? Ndio. Haina kuko ili hata. Never. Kwani ni kitu gani kubwa naweza fanya? Ni kitu nataka usahau. Unaona kama hiyo ni kitu kama ilikuwa kwa akili yako. Nataka uisahau kabisa. Umeambia senior Deva atoke na nitamuita, umemwambia atoke tu. Umemwambia akuje. Ama una tuongee venye tutaenda kusaidia daktari. Sasa ninataka tuongee venye tunaenda kumsaidia. Ama, to give you money to make a deal. Umeniambia un trust na mimi siku trust. Ama hata unataka senior Deva. Ukiniangalia ninakaa kama ninataka mapenzi. Hii macho yako madam. Na unachoka. Ndio ile ndeza. Unachoka nini? Well, you look good. Acha. Eh? Ati acha. Hata unaniudhi. Eh? Sasa si hata kumekuwa mnizalimia high five. Unaniudhi. Unaujua unaongea by the way unaniudhi. Kukuudhi aje? Unaniudhi. Mara hizi maneno zingine umetoa wapi? Sasa wewe ni mjinga ungekuwa umenipea hug. Ati hug. Yeah! Doctor. Doctor. Hiyo nayo sahau. Ati? Hiyo sahau unatuongea venye unaenda kutengeneza daktari tukupe pesa. Kwa sababu hata wewe ulimfanya aku hivyo na akukula pesa yako. Lakini si yako na chanya ilifanya ni pesa yangu ilipotelea. Aya si basi tutakupea pesa tuende umtengeneze. Nipe hug ni ya mke. Eh? Nipe hug ni ya mke. Just a hug ni ya mke tu. Never. Usinishike. Nitapiga duru. Usinishike. Usijaribu kunishika by the way. Usinishike. Usinishike hata usinikaribie. Hug tu. Usinikaribie. Hug tu. Staki. Hug tu. Hug unifanye wazimu. Nitapiga duru hapo usinikaribie. Eh? Ukipiga duru na mimi nauliza wapi duru? Usinikaribie. Wacha kuwazili ya zivu. Na unakondoa macho mpaka unaniweka uoga kuja. Ah, usinikaribie wewe. Usijaribu kunikaribia. Zoni maneno gani unaniambia pa to make deal ya pesa niende nikupe pesa utengeneze daktari akuwe sawa acha hiyo upuzi yenye unafanya acha upuzi acha upuzi acha weka kiti chini acha kwanza yake belande achana na enda ukae kwako enda ukae kwenye ulikuwa umekaa na gumu tunayo nafanya wewe nafanya wewe wewe hata nimejua si pesa unatafuta wewe ninatafuta nini. Kwa hivyo unajua, wewe unajua chenye natafuta. Kwa tunaongea mambo ya pesa. Kwa hivyo umejua daktari hata alikula pesa yako. Wewe unajua chenye natafuta. Aende uko huko kwenye ulikuwa umekaa. Ah na wewe unaringa, nini unaanza kuringa. Hamna shida endo kae. Hamna shida endo kae. Mambo yangu ya kuringa inakusumbua aje? We are here for business. Si hizo mambo zingine zenye unaniambia. Mimi kwa na stress na unaniletea mambo mengine hapa. Sasa ukizumbua zumbua hivi na wakati ulikuwa vanjo. Acha. Wakati ulikuwa vanjo. Acha upuzi, enda ukae huko. Wewe. Uka. Acha uharibu simu yangu uone venye utanunua nyingine, enda ukae chini. Enda ukae chini. Acha enda ukae chini.
Ingekuwa nataka mwanaume siwezi kuja kwako. Acha upuzendo kai chini. Go and sit down. Go and sit down. Enduka chini acha. Enduka chini. Vile nakaa nyam nyam. Go and sit down. Toilio toe hiyo. Mbona nitatengeneza? Nitatibu tu. Ah, endelea kuhubiri. Ukimaliza utakaa chini. Continue preaching. When you are done, you will sit down. Continue preaching. Sasa wakati unalingana. Na kwambia hizo ni mabosi fanyangi na siwezi fanya hata daktari hata ukimuua, hata akiwa kwa kaburi. Never. Utafanywa? Sitafanywa na hata nikifanywa sitafanywa na wewe. Una uhakika? Na huko. Hapo unalinga hivi. Karibu shike kamoto. Wakati ulikuwa msichana au ulikuwa unalinga aje waje saa hiyo ni mama kuja. Shida yako ni nini? Siwendo kae chini. Kuringa kwangu nikiwa msichana kuna kuja na huku. Well, nitaitana senior dev. Nitaitana ama nipige duru. Usipige duru. Usipige duru. Waachana na kiti. Usipige duru. Wapi duru? Usijaribu kunishika. Baadaye nitakuumiza. Nitakuumiza. Mimi naweza kukuchapa nikuumize unifanyie. Unigonga na mimi nikuhaga. Kwani? Nitakugonga. Unigonga na mimi. Shimonio. Go and sit down. Wote ujurumi uko na miaka ya babangu na nishikashika hapa. Kwani iko na miaka wewe? Keti hapa. Niambie vile unataka. Kaa na hiyo nini yako. Utaongea na zini ndevu huko. Sikai na ngoja hapa mpaka sinia deva kuja. Muite. Unamwambia aende kumbe unajua chenye unataka kufanya. Si ndio. Usema ni kamera unaogopa tu. Kamera naogopa ya nini? Kamera ninaogopa ya nini? Hakuna kamera ninaogopa mimi. Kati chini basi. Siwezi fanya hivyo hata tukiwa tukikutana wapi tukao tu na kamera. Siwezi fanya hiyo mambo yenyewe unataka kufanya. Aki. Eh siwezi. Aki. Siwezi. Wewe. Siwezi. Wewe. Siwezi. Uko na uhakika? Swear. I swear. Before who? God. Eh? Na unaongea hivyo mbele ya ndolo? Si ndio? Hakuna nguvu zenye zinashinda za Mungu. Ni vile daktari ajui kuomba. Go and try it with me uone kama itafanya kazi. So tuende hizo mambo mingi tuache. We are here for business. Tuende utengeneze bwanangu. Alafu tafanya. Tukupe pesa. Si umesema unataka 400,000. Alafu tafanya hivyo. Achana hiyo maneno mengine. Unataka 400,000. Tuende tukupe. Jifanya ujinga. 400 na kuna kumbali kidogo tu hiyo ni. Over my dead body. Era ni mboga. Kwanza umevaa green kama mboga. Kuja hapa. Kisi nyako. Sinia. Tacha mwenye mpigie tu. Sinia Dev. Kedi nyako. Acha mambo mingi. Acha. Kuja. Wacha usinikaribie mimi. Don't usikuje karibu na mimi. Acha hiyo mpuzi yenye unafanya hapa. Unafikiria mimi ni mtoto wako wa kuku? Mimi unaona nikikaa msichana? Niko geji ya kukatiwa na watu, mtu mwenye niko na watoto nimezaa nikatosha kuzaa. Hebu anduka chini niache hizo maneno zako unafanya. Endo fuate bibi yako. Wacha. Unanijaribu walai. Unanijaribu. Lakini naweza nikakupiga. Unanijaribu na nitakupiga. Wewe hata ni kama wewe ndo mchawi. Unaambia watu hapo unatumia babu na ni kama wewe ndo mganga mwenyewe. Mwa venye uko na machozi na kaza. Nyoka niondokee hapa. Toka hapa. Toka na babu. Watu unajiita babu, enda na kiti yenyewe. Unja uketi hapa, kwa uketi kwa hiyo kona hata sina kazi yako. Umeringa sana. Kaa huko. Tuna zeme vile unatema, unakaa mboga hapo, umevaa mangreen. Si utakuliwa na ng'ombe nani? Hazina shida ni zangu. Si utakuliwa na ng'ombe? Hazina shida ni zangu. Ati? Hazina shida, nimekwambia ni zangu. Tuende utengeneze daktari.
Tuando utengeneza daktari yondo kitu yenye ninataka. Andamu sitakuliwa na ngombe. Hakuna shida. Hata afadhali na hata nikikuliwa na ngamia. Green. It is none of your business. Green. None of your business. Badhe sina mbaya. Kila, okay? Kitu ni, kila kitu ni green. Haina shida. Kwa umetoka Rorie. Kwa ongea venye unataka na usikie maneno ya kumtusi hapa. Have some respect. Wewe ni mbaba mkubwa, mimi ni mama. So acha kuniongelesha kama msichana mwenye umekutana na yeye huko. Mimi ni mama, acha kutaka. Okay, sawa. Back to normal. Ulikuwa unataka aje? Sema. Nataka tuende kwa nyumba pesa, kwangu. Pesa iko. Si tuende kwanza, mimi nitakupea pesa kama hujafanya chenye unataka. Unaona vile unasema? Nitaenda. Lakini acha nikufichulie hapa juu ya vile devil alinifanyia. Ni nusu. Nikuhakikishie ataamuka. Ile mtaweza kuongea kuambia pesa iko wapi na wanini na nini na nini na nini. Uende uchukue ulete yote. Sasa nifanyie hiyo nyingine, sasa rudi nomo kabisa. Lakini nitamfanyia vile atakupea story yote, lakini sitakamilisha kabisa. Mwa. Wewe tata gele tu. Ngoi wajeja. Sidozi ya mtu ngoi. Ndolo. Ndolo, ndolo. Mama Joina? Yes. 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 Mtu hata sijana ako na maneno zake, sijui nini. Naona anajivunika na kiti na anajivunika hapa tu, sijui ni nini nataka hapa. Umesema tuende tukaangalie. Ako na maneno zake huyu. Hebu muulize kiti ni nini anaweka hapa hivi. Hapa. Dorosi umeniambia. Hapa Central Province, muulize nini anaweka kiti. Naanza kuongea mambo ya mapenzi hapa, sijui nini. Mapenzi gani mimi naweza taka wewe? Sikia venye unaongea, twende kwa nyumba utengeneze bwanangu, niache story mingi. Hebu keti hapo. Umenipata nikimtaka. Utake ukose kunitaka, it's none of my business. I is like na tuende. Na nitaka hapa na ndio nisikulipishe pesa na unasema hapa unitaki. Sasa umesema aje? Semesema tuende, lakini nimemwambia mimi naenda kufanya kidogo ili aweze kuongea na kusema pesa iko wapi kama akonayo na kujielewa kidogo, aseme kila kitu. Lakini hata kuwa mekamilika kabisa. Unajua, don't mind. Unajua ni kwa nini? Nakumbuka vile ulifanya, ukaanza. Hizi na shida. Kama okay. Umesikizana. Wewe hata kuna kani na kuanga na shida. Mwene. Sikiza. Kwa hivyo mtu na inadani ba? Umesema tuwe? Niko. Majaina. Ni bali. Sio mbali sana, tunaweza enda. Tuwe. Kwani kuna shida gani? Hakuna shida. Ni vile hapana. Ni vile nashangaa akiniambia ati anipea mapenzi hiyo 2400 ipotelee. Sikiza. Unaweza kukubali 400 yenda juu ya mapenzi? Mimi naelewa vile. Tunajaribu tu sasa tufanye. Ni tuende kutengeneze brand akuni sawa. Is that okay? Ndio mmeagree. Lakini tumesema ni ile ya kuongea, aweze kusema kila kitu pale iko, nipewe haki yangu, nimalizie sasa kabisa baadaye nikipewa pesa. Kwanza sasa hii naenda kumtegua tu. Kidogo tu kama vile naweza tegua hii kifungo yako hivi. Ajielewe. Aone bibi yake amstukie, mwambie hello my dear. Ni wewe. Amwambie ndolo wako hapa. Anjielewe, aseme kama ni pesa ABCD kila kitu, mwambie pale atatoa ama account niwekewe hapo, fanya kila kitu. Is that what you have agreed? Sikiza, mimi ndiye sasa, mimi ndiye naenda kufanya hivyo ama nitaenda kufanya. Sawa. Ajielewe, aongee na arudishe fahamu, arudishe kila kitu. Lakini hata kuwa sawa vile kuamka aende ama nini, awekele pesa wapi? Ikiwekelewa hapa sikufichi yote. Yote. Leo atalala akiwa bwana yako original ule unanjua wakati mlikuwa mna date mara ya kwanza. Sikufichi. Ninye ni tawandolo. Wana ndio za mazuali baani ulu, ye tawandolo. Ndiye ndolo puzi. Let's go. Sigali kwa hapa. Ndio, nifuate. Mshike mkono. Ah. Ndio usifanye hizo tabia. Hapana, nimemuuliza kale mshike mkono, naona kama anataka kulia. Kwani kunaenda aje?
Ananiambia nishike mkono kwa nini huyo? Sio ni shida. Wewe ndio ulinileta. Shika yako hivi ni shida wewe. Haya, endeni. Sinikushike ushike yake basi. Acha kunishika. Kwa nini? Mwimbe ile mnaimbanga, nishike mkono bwana. Nishike. Mtu ni kama amekunywa dawa. Nani? Nimeona mtu anakaa mboga na anasema namtaka green. Thank you.